Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hakika wamefanikiwa waumini ambao ni wanyenyekevu katika sala zao, na ambao hujiepusha na mambo ya upuzi, na ambao wanatoa zaka, na ambao wanazilinda tupu zao isipokuwa kwa wake zao au kwa iliyowamiliki mikono yao ya kulia, kwani hao si wenye kulaumiwa. Lakini anaitaka kinyume cha haya, basi hao ndio warukao mipaka, na ambao wanazitimiza amana zao na ahadi zao, na ambao sala zao wanazihifadhi, hao ndio warithi, ambao watairithi pepo ya Firdausi wadumu humo. Na kwa yakini tumemuumba mtu kutokana na asli ya udongo, kisha tukamjalia awe tone ya mbegu ya uzazi katika kalio madhubuti, kisha tukaiumba tone kuwa damu iliyoganda, na tukaiumba damu kuwa pande la nyama, kisha tukaliumba pande la nyama kuwa mifupa, na mifupa tukaivika nyama, kisha tukamfanya kiumbe mwingine. Basi ametukuka Mwenyezi Mungu mbora wa waumbaji. Kisha hakika nyinyi baada ya hayo mtakufa. Kisha hakika nyinyi siku ya kiyama mtafufuliwa. Na kwa yakini tumeziumba juu yenu njia saba, nasi hatukuwa wenye kughafilika na viumbe. Na tumeteremsha kutoka mbinguni maji kwa kiasi, na tukayatuliza katika ardhi, na hakika sisi tunaweza kuyaondoa. Kwa maji hayo tukakufanyieni bustani za mitende na mizabibu, mnapata humo matunda mengi, na katika hayo mnakula. Na mti utokao katika mlima wa Sinai unatoa mafuta na kuwa kitoweo kwa walao. Na hakika mnayo mazingatio makubwa katika nyama hoa, tunakunywesheni katika vile viliomo matumboni mwao, na nyinyi mnapata katika hao manufaa mengi, na pia mnawala. Na juu yao na juu ya merikebu mnabebwa. Suratul Mu'minun imeteremka Maka. Hii ni sura iliyoteremka Maka. Aya zake ni 118. Imeanza kwa kuthibitisha mafanikio ya waumini, na ikafuatia kueleza sifa zao, kisha ikataja asli ya kuumbwa mwanadamu na kubadilika kwake kwa kukua na kuzalikana vizazi vyake, na baadhi ya mambo yanayodhihirisha uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Tena zikafuatia hadithi za manabii zinazofanana kwa umoja wa ujumbe na umoja wa binadamu, ijapokuwa watu wangakhitalifiana baina ya wanaokubali na wanaokengeuka. Na sura hii imeeleza habari za mwenye kutaka uongofu na mwenye kupotoka, na msimamo wa washirikina mbele ya Nabii sallallahu alaihi wasallama. Tena ikaingia kueleza yanayoonekana ya uwezo wa Mwenyezi Mungu katika hukumu za kumuumba mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu subhanahu kaingia kuwauliza watu wa mjibu kwa kutumia akili zao za maumbile kwa yanayothibitisha kuwepo kwake na kuthibitisha ungu wake. Kisha sura hii ikaeleza hali za watu itakavyokuwa siku ya kiyama, na kwamba wao watahisabiwa na watafanyiwa uadilifu. Tena sura inahitimisha kubainisha utukufu wake subhanahu wa ta'ala, na kumnabihisha nabii wake aombe maghfira na rehma kutokana na mbora wa wenye kurehemu. Kumethibiti kufanikiwa kwa waumini wanaomwamini Mwenyezi Mungu na waliokuja nayo mitume, na wamefuzu kwa yatakayo. Hao ambao wamebatisha juu ya imani yao vitendo vyema, basi hao katika sala zao humwelekea Mwenyezi Mungu kwa nyoyo zenye kumhofu na kumnyenyekea, wanahisi unyenyekevu wa mwisho kwake yeye. Hao wanashughulikia mambo ya maana, wanapuuza vitendo na maneno yasiyo na heri ndani yake. Nao wanashikilia kutoa zaka kuwapa wanaostahiki, kwa hivyo wanakusanya ibada ya mwili na ibada ya mali, na baina ya kujisafisha nafsi na kuyasafisha mali. Na ambao wanatoa zaka, huu wajibu wa kutoa zaka unapelekea kujenga mashikamano ya umoja baina ya Waislamu, na kutia katika moyo kila mtu kuwa ana jukumu kwa nduguye, anahisi kama anavyohisi yeye, na anaungulika kama anavyoungulika yeye. Kwa hivyo ni wajibu wake kufanya awezavyo kumkinga na balaa za kilimwengu na machungu ya ukosefu. Kwa hivyo
fakiri au maskini hatumchukia tajiri, bali wote watahisi kama ni ukoo mmoja unaosaidiana na wenye kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu. Wala mwenye deni hakati tamaa kuweza kulipa deni lake lilobakia ikiwa hana cha kumaliza hilo deni. Wala haianguki chini azma ya mjahidina anayepigana katika njia ya Mwenyezi Mungu kuinusuru dini yake na kukomboa nchi yake kwa sababu ya kukosa mali ya kutimiza makusudio yake. Wala msafiri au mgeni mhitaji aliye mbali na mali yake hakosi wa kumkidhia haja zake kwa kumsaidia mpaka afike kwake. Na juu ya haya, zaka ilikuwa ni njia moja katika njia kubwa uliochukua Uislamu kukombolea mateka na wafungwa na kuondoa utumwa. Na Uislamu umeongeza kutimiza malengo yake kijamii kwa ulimwengu mzima, ikatupilia mbali chuki zinazochusha za kidini na ikatoa ruksa zaka wapewe makafiri ikihitajia haja ya kukopesha. Hali kadhalika hupewa wale wanaoitumikia zaka kama kuikusanya na kuigawa. Pia waandishi na wasafiri na wanaofasiri kwa ajili ya kupatanisha wenye kugombana na wanaowasaidia Waislamu katika vita. Ama makusudio ya kiuchumi ya zaka ni kuondoa ufakiri popote ulipo na kumsaidia kila mwenye haja kama ilivyokwisha tangulia. Nao wanajihifadhi nafsi zao wasingiane na wanawake, na ambao wanazilinda tupu zao isipokuwa kwa wake zao au kwa iliyoamiliki mikono yao ya kulia, kwani hao si wenye kulaumiwa. Lakini anayetaka kinyume cha haya, basi hao ndio waruko mipaka. Aya hizi zinaambatana na aya nyingine ziliomo katika suratu Nur zilizoanzia: mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume, mpigieni kila mmoja wao bakorania. Hakika aya hizi tukufu zilizotajwa zinaashiria maovu ya katika umma yanayotokea kwa uzinzi. Ama katika umma ni kuvurugika na saba ya watoto isijulikane. Ama katika siha ni sehemu mbili: kwanza ni katika mwili mfano kisonono, tego, AIDS na kadhalika. Kisonono huweza kuzalisha maradhi ya urithi kwa watoto, hata huweza kuleta upofu. Ama tego, yani syphilis, huenea katika mishipa ya damu na hisia na huweza kuishia wazimu. Na pia huenea mpaka kwa vizazi na huenda mtoto akafa tumboni au akatoka na kilema. Ama maradhi ya AIDS, yani ukimwi, hayo ni maafa yasiyosemeka. Mwenyezi Mungu atulinde nayo. Pili ni kuathirika mishipa ya hisia na akili, kwani uzinzi huweza kuathiri dhamiri ya mtu na kuadhibika nayo na hata mwishowe kuweza kuingia wazimu, isipokuwa kwa njia ndoa ya kisharia au wenye kumiliki masuria, hao hawalaumiwi. Zamani utumwa ulikuwa ni jambo la kawaida, na ilikuwa mtu akiweza kuchukua katika wajakazi wake akawafanya kuwa ni wakeze. Na Uislamu ulihalalisha utumwa wa mateka katika vita vilivyofuata sharia, ikiwa maadui nao wanakamata watumwa, basi ilikuwa ni halali kuwatendea wao hali kadhalika. Ikiwa maadui hawafanyi mateka kuwa ni watumwa, basi ilikuwa haiwafali Waislamu kuwafanya mateka kuwa ni watumwa. Mwenye kutaka kuingiliana na mwanamke bila ya kupita njia hizi mbili, basi huyo amevuka mipaka sharia hadi ya kuvuka. Na hao waumini wawe ni wenye kuhifadhi kila walichopewa kwa ni amana, ikiwa mali au neno au kitendo au chenginecho, na watimize kila ahadi iliyo baina yao na Mwenyezi Mungu au na watu. Wasihuni amana wala wasivunje ahadi. Na wawe wenye kudumisha kutimiza swala kwa nyakati zake na kuzitekeleza kwa nguzo zake na unyenyekevu wake mpaka yapatikane makusudio yake, nayo ni kuachisha uchafu na maovu. Hawa wenye kusifiwa hivi ndio watakaoirithi heri yote na wataipata siku ya kiyama. Hawa ndiyo Mwenyezi Mungu watawafadhili kwa kuwapa firdausi, ndiyo pahala pa juu kabisa huko peponi, wastarehe humo peke yao. Yawapasa watu waangalie asili ya kuumbwa kwao, kwani hiyo ni dalili za kuonyesha uwezo wetu zenye kupelekea kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini kufufuliwa,
kwani sisi tumemuumba mtu kutokana na asili ya udongo, kisha tukaumba vizazi vyake, navyo ni kuwa tulimfanya mtu kwanza tone ya mbegu ya uzazi, yaani maji yenye kila sifa ya uhai wa mwanzo, tukaiweka kwenye tumbo la uzazi, na hapo ni pahala po tulivu palipolindwa. Kisha tukaifanya hii mbegu ya manii baada ya kuipandisha na yai la mwanamke kuwa damu. Kisha damu tukaigeuza kuwa kipande cha nyama. Kisha tukafanya mafupa, na mafupa tukayavika nyama. Kisha tukatimiza uumbaji wake mwishowe, baada ya kuipulizia roho kuwa kiumbe kingine mbali ili kuanza kumjenga. Shani ya Mwenyezi Mungu imetukuka kwa utukufu wake na uwezo wake. Yeye hana mshabaha wake na yeyote katika kuumba kwake na kutengeza kwake na kuanzisha kwake. Kisha hakika nyinyi wanadamu, baada ya hayo mambo yenu tuliyoyataja, ni wenye kuendea mauti bila shaka yoyote. Na kisha nyinyi mtafufuliwa siku ya kiyama kwa ajili ya kuhisabiwa na kulipwa jaza yenu. Na hakika sisi tumeziumba mbingu saba zilizonyanyuka juu yenu. Ndani yake vipo viumbe ambavyo hatukugafilika navyo. Tunavihifadhi na tunaviendesha. Na sisi kabisa hatugafiliki na viumbe vyetu vyote, bali tunavilinda visipotee na kuharibika, na tunavipangia mambo yao yote kwa hikma. Na kwa yakini tumeziumba juu yenu njia saba, na si hatukuwa wenye kugafilika na viumbe. Hizo njia saba zilizotajwa katika hiyo aya maana yake ni mbingu saba, na kwamba hizo si mbingu moja. Na Mwenyezi Mungu hakafiliki na mbingu hizo na viumbe vilivyomo ndani yake. Na sisi tumeteremsha kutoka mbinguni mvua kwa hikma na kipimo katika umbo lake na kuteremka kwake, na kusahilisha kwa ajili ya manufaa. Tumejalia ikae juu ya uso wa ardhi na ndani yake chini. Na sisi hakika ni wenye kuweza kuiondoa wasipate kunafika nayo, lakini hatukufanya hayo kwa kukuoneni huruma. Basi mwaminini mwenye kuiumba na kumshukuru. Na tumeteremsha kutoka mbinguni maji kwa kiasi, na tukayatuliza katika ardhi, na hakika sisi tunaweza kuyaondoa. Aya hii tukufu inaashiria maana ya kisayansi yenye kuhusu mzunguko wa maji katika ardhi. Yajulikana kuwa mvuke unaopaa kutoka baharini hupelekea kufanyika mawingu ambayo ndiyo huteremsha mvua. Na hivyo ndiyo chanzo cha maji matamu juu ya uso wa ardhi, na ndiyo chombo cha msingi cha uhai wa ardhini. Kutokana na mvua ndiyo huzuka mito inayozua uhai katika sehemu kame zisiyopitikiwa na mvua. Kisha hiyo mito inamiminika baharini, na hulka inarejea tena kutoka baharini kwenda angani na kwenda nchi kavu, na kisha kuingia baharini mara ya pili. Isipokuwa baadhi ya hayo maji ya mvua yanatulia na yanazama kuhifadhika katika mahodhi ya chini ya ardhi, yakawekeka kwa muda mrefu. Mfano wa hayo ni hayo maji yanayopatikana chini ya jangwa la magharibi katika Libya, ambayo yamegunduliwa na watafiti hivi karibuni kutokana na asili yake ya kale. Na huenda maji kama haya yaliyohifadhika chini yakapatwa na mabadiliko ya joto, wanayoyaita wataalamu wa elimu ya tabaka za ardhi ya jioloji kuwa ni mikondo ya jiolojia, ikenda hiyo na maji mpaka pahala pengine pakavu, ikaleta uhai baada ya kuwa ni maiti. Na aya hii inaonyesha hikma kubwa ya uenezaji wa maji kwa kipimo, yaani kipimo cha haki na hikma, kwa ajili ya kuleta manufaa na kupinga madhara. Na tena maana nyingine ya aya tukufu ni kufahamisha pendavyo mwenye kuumba aliyetukuka, navyo ni kujalia yawepo maji ya kiasi maalumu katika bahari za ulimwengu kutosha kuwepo mizani ya joto la kufaa katika sayari hii, na ili ziwepo hitilafu kubwa mno baina ya joto la siku za joto na baridi ya siku za baridi, hata ikawa ni muhali kubaki uhai kama ilivyo katika sayari nyingine na katika mwezi. Kadhalika maji ya ardhi yanateremka kwa kiasi maalum, hayazidi yakafunika ardhi yote, wala hayatimbiki sana hata yasipatikane hata kidogo kunyoshea baadhi ya nchi kavu. Kwa haya maji
tunakuumbieni mabustani ya mitende na mizabibu yenye matunda mengi kwa ajili yenu, na katika haya nyinyi mnakula. Na tumekuumbieni mti wa zaituni unaoota katika jimbo la mlima wa Sinai, katika matunda yake yanapatikana mafuta yanayokufaeni, na hizo zaituni ni kitoweo cha chakula kwa wanaokula. Na mti utokao katika mlima wa Sinai unatoa mafuta na kuwa kitoweo kwa walao. Aya hii tukufu inathibitisha kuwa mti wa zaituni ni miongoni mwa neema alizomnemesha Mwenyezi Mungu binadamu, na ambazo baadhi yake zimetajwa katika aya zilizotangulia. Na la kuongeza kwenye aya hii ni kuwa mzaituni ni miongoni mwa miti ambao inayoishi muda mrefu sana, zaidi ya mamia miaka. Kwa hivyo hauhitaji juhudi kubwa kwa mtu, bali huendelea kuzaa wenyewe mfululizo. Kadhalika una sifa ya kuwa daima kijani, unapendeza kutazama. Uchunguzi wa kisayansi unaonyesha kwamba zaituni ni katika chakula kizuri, kwani ndani yake imo protini nyingi. Vile vile zimo chumvi za calcium, chuma na phosphorus. Na hivi ni muhimu na vya kutegemewa katika chakula cha binadamu. Na juu ya hivyo zaituni inayo vitamin A na vitamin B. Na kutokana na tunda lake hutolewa mafuta ya zaituni, ambayo ni mafuta bora ya mafuta mepesi. Mafuta haya hutumiwa katika chakula. Uchunguzi wa kitabibu unaongeza kusema kuwa zipo faida nyingine katika mafuta ya zaituni, nazo ni kuwa zinasaidia kwa jumla katika viungo vya usagaji wa chakula, na hasa maini. Nayo yanashinda ubora wa mafuta yote yanayotokana na mimea na wanyama, kwa kuwa hayasababishi maradhi ya mishipa ya damu kama mafuta mengineyo. Na kadhalika yanalainisha ngozi. Na mafuta ya zaituni yana matumizi mengine mengi katika sanaa, yani ufundi, kwani yanatumiwa katika kufanya sabuni nzuri kabisa, na vitu vingine katika ufanyaji wa vyakula na vitu vya sanaa. Na nyinyi mnapata kutokana na nyama hoa, nyama wa kufuga, na ulingania, ng'ombe, kondoo na mbuzi, mambo yanayoonyesha uwezo wetu na fadhila zetu juu yenu kukunemesheni. Tunakunywesheni kutoka matumboni mwao maziwa safi, matamu, mepesi kwa wenye kuyanywa. Na mbali ya maziwa, mnapata manufaa mengine kama nyama na sufi na manyoya, na kutokana na hao nyinyi mnaishi na mnaruzukiwa. Na juu ya hao wanyama wa kufuga na merikebu nyingi mnapanda na mnapakiza mizigo, basi sisi tumekuumbieni njia za usafirishaji na upakizi nchi kavu na baharini, na kwa hizo mnapata kuwasiliana nyinyi kwa nyinyi. Na hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake, akasema: enyi watu wangu, mwabuduni Mwenyezi Mungu. Nyinyi hamna Mungu asiyekuwa yeye, basi je, amwogopi? Walisema wale wakuu waliokufuru katika watu wake: huyu si chochote ila ni mtu tu kama nyinyi, anataka kujipa ubora juu yenu. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu amependa, basi yakini angeliteremsha malaika. Hatukusikia haya kwa baba zetu wa zamani. Huyo si lolote ila ni mtu mwenye wazimu, basi mngojeeni tu kwa muda. Akasema: Mola wangu mlezi, ninusuru kwa kuwa wamenikanusha. Tukampa wahi: unda jahazi mbele ya macho yetu na uongozi wetu, basi itapofika amri yetu na ikafurika tanuri, hapo waingize ndani yake wa kila namna dume na jike na hali zako, isipokuwa yule ambaye katika wao juu yake imekwisha tangulia kauli. Wala usinitajie hao waliodhulumu, kwani hao bila shaka watazamishwa. Basi utakapotulia wewe na walio pamoja nawe humo merikebuni, sema: alhamdulillah, sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu aliyetuokoa na watu madhalim. Nasema: Mola wangu mlezi, niteremshe mteremsho wenye baraka, na wewe ni mbora wa wateremshaji. Hakika katika hayo yapo mazingatio, na kwa yakini sisi ni wenye kuwafanyia mtihani. Kisha baada yao tukaanzisha kizazi kingine, tukawapelekea mtume miongoni mwao kuwaambia: mwabuduni Mwenyezi Mungu, hamna Mungu asiyekuwa yeye,
je, amwogopi? Na katika visa vya watu wa kale, pana mazingatio kwa ajili yenu mpate kuamini, basi sisi tulimtuma Nuhu kwa watu wake, naye akawaambia, enyi watu wangu, mwabuduni Mwenyezi Mungu pekee, kwani nyinyi hamna anastahili kuabudiwa asiyekuwa yeye, hamwogopi adhabu yake na kuondoka neema zake mkimwasi. Wakubwa wa kaumu yake waliokufuru wakiukanya wito wake na wakizuia watu wasimfuate walisema, hapana ikhtilafu yoyote baina ya Nuhu na nyinyi, kwani yeye ni mtu kama nyinyi, lakini anataka kujipa ubora juu yenu kwa huu wito wake. Na lau kuwa wapo mitume wanaotoka kwa Mwenyezi Mungu kama anavyodai yeye, basi angewaletea malaika. Sisi hatukupata kusikia wito huu katika taarifa za baba zetu waliotangulia, wala kutumwa binadamu kuwa ni mtume. Huyu si chochote ila ni mtu mwenye wazimu. Na kwa hivyo wakasema, ngojeni na msahamilieni mpaka ukashifike wazimu wake au kufike kuangamia kwake. Nuhu akamwomba Mola wake mlezi baada ya kukata tamaa kwa mili kwao, akasema, ewe Mola wangu mlezi, ninusuru nao na watia adabu kwa sababu ya kukadhibisha kwao wito wangu. Tukamwambia kwa njia ya ufunuo, yani wahi, unda jahazi, nawe utalindwa na uangalizi wetu. Shari yao haitokupata, nasi tutakuongoza katika kazi yako. Na ikifikiria miadi ya kuadhibu na ukaona tanuri na foka maji kwa amri yetu, basi waingize katika jahazi katika kila namna ya viumbe vilivyo hai, dume na jike. Na waingize ahali zako isipokuwa waliokwisha thibitika adhabu yao kwa kukosa kwa imani. Wala usiniombe kuokoa wale waliodhulumu nafsi zao na wakawadhulumu na wengineo kwa ukafiri na waasi, kwani mimi nimewahukumia kuwazamisha kwa sababu ya dhulma yao ya ushirikina na waasi. Tukampa wahi, unda jahazi mbele ya macho yetu na uongozi wetu. Basi itapofika amri yetu na ikafurika tanuri, hapo waingize ndani yake wakila namna, dume na jike, na ahali zako isipokuwa yule ambaye katika wao juu yake imekwisha tangulia kauli. Wala usinitajie hao waliodhulumu, kwani hao bila shaka watazamishwa. Hakika haya maelezo ya tofani lilotokea, ijapokuwa ni kwa muhtasari tu katika hizi aya tukufu, kwa mwenye akili ya kuzingatia yana maana na mambo ya hakika mengi ya kielimu ambayo yanapitia watu wengi. Na tanuri kwa lugha ni jiko la kuchomea mikate, au pia ni uso wa ardhi na kila chenye kutimbuka maji na kila penye mkusanyiko wa maji. Na siwepesi kusema kwa yakini tarehe ya hiyo tofani, kwani zilitokea tofani nyingi zama za kale, kama katika Babilonia, bara Hindi na Amerika. Na zipo baadhi ya hadithi za kienyeji mbalimbali zinazotaja habari za tofani, lakini haielekei kuwa hadithi hizo ndiyo zimehusu hii tofani kubwa au tofani ya Nuhu. Uchunguzi umethibitisha na pia zimeonekana tofani nyingi ulimwenguni, na tofani ya mwisho ya ulimwengu mzima ilikuwa sababu yake ni kumalizika kipindi cha barafu cha mwisho na kuyayuka barafu nyingi ya kaskazini kabisa na kusini kabisa kwa dunia. Na sisi hatujui kwa yakini lini mizani iligeuka na tanuri kafurika, yani uso wa ardhi, kwa kupanda kwa ghafla kwa hiyo na kuyayuka barafu, hata yakapanda juu maji ya bahari na yakumwagika maji. Yafaa kutaja kuwa kuyayuka barafu ya zama za barafu za mwisho kulileta hali ya hewa yenye mvua nyingi sana katika sehemu za dunia zilio mbali na huko kaskazini na kusini kabisa kwa ulimwengu, kama vile katika bahari ya kati, yani Mediterranean. Kwa vyovyote vile ilivyo, inakubalika kuwa hatuna ushahidi wa kuweza kusema lini hasa zilikuwa hizo zama za Nuhu na kaumu yake. Yaliyo dhahiri kuwa yote hayo ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, na katika miujiza ni kuwa Nuhu aliwanasihi watu wake na akawaonya na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akafunua kuwa atawazamisha ikiwa hawakutengenea, na tena akamfunulia unde merikebu, kisha ikaja amri ya Mwenyezi Mungu na mizani ikapinduka,
na tanuri ikafurika, ikamiminika mvua kuthibitisha aliyosema Mwenyezi Mungu kumwambia Nuhu ya kwamba Mwenyezi Mungu anajua kuwa hatuamini mtu katika kaumu yake baada ya wale waliokwisha amini. Na ukisha panda na ukatua wewe na walio pamoja nawe katika jahazi hiyo, basi sema kwa kumshukuru Mola wako mlezi, alhamdulillah, sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyetuokoa na shari ya watu makafiri walioasi. Na useme, ewe Mola mlezi, nijalie nishuke mashukio yenye baraka pahala pazuri pa kukaa wakati wa kuteremka nchi kavu, na ulitunikia amani hapo, kwani ni wewe tu peke yako unaweza kuteremsha pahala paheri na amani na salama. Hakika katika kisa hichi yapo mazingatio na mawaidha mengi, na hakika sisi tunawajaribu, yani tunawapa mtihani waja wetu wa heri na shari, na ndani ya nafsi zao wana utayarisho wa yote hayo. Tena baada ya kaumu ya Nuhu tukaumba namna ya watu wengine, na wao ni Adi, tukawapelekea Hud, naye ni katika wao. Tukawaambia kwa ulimi wake, mwabuduni Mwenyezi Mungu peke yake, kwani nyinyi hamna Mungu anayestahili kuabudiwa asiyokuwa yeye, ni yeye peke yake anayefahamu mwogope. Basi je, mmeihofu adhabu yake mkimwasi? Na wakubwa katika watu wake waliokufuru na wakakanusha mkutano wa akhira, na tukawadekeza kwa starehe katika maisha ya dunia, walisema, huyu si chochote ila ni binadamu kama nyinyi, anakula mlacho na anakunywa mnywacho, na nyinyi mkimtii mtu kama nyinyi, basi hakika mtakuwa hasarani. Hivyo anakuahidini hati ya kwamba mtakapokufa na mkawa udongo na mifupa kuwa mtatolewa, hayawi hayo mnayoahidiwa. Hapana ila uhai wetu wa duniani tu, tunakufa na kuishi basi, wala sisi hatutafufuliwa. Huyu si lolote ila ni mtu anayemzulia Mwenyezi Mungu uongo, wala sisi sio wa kumwamini. Akasema, Mola wangu mlezi, ninusuru kwa sababu wananikanusha. Akasema, baada ya muda mchache watakuwa wenye kujuta. Basi ukawanyakuwa ukelele kwa haki, na tukawafanya kama takataka zinazoelea juu ya maji, ikapotelea mbali kaumu ya madhalimu. Kisha tukaleta baada yao vizazi vingine. Hapana umma uwezao kutanguliza ajali yake wala kuikawiza. Kisha tukawatuma mitume wetu mmoja baada ya mmoja. Kila umma alipowafikia mtume wao walimkanusha. Tukawafuatanisha hawa baada ya hawa, na tukawafanya ni hadithi za kusimuliwa, wakapotelea mbali watu wasioamini. Kisha tukamtuma Musa na nduguye Harun pamoja na ishara zetu na hoja zilizo wazi kumwendea Firauni na wakuu wake, lakini walijivuna, nao walikuwa watu majeuri. Wakasema, je, tuwaamini wanadamu wawili hawa kama sisi, na ambao watu wao ni watumwa wetu? Basi wakawakanusha na wakawa miongoni mwa walioangamizwa. Na hakika tulimpa Musa kitabu ili wapate kuongoka, na tukamfanya mwana wa Mariamu na mama yake kuwa ni ishara, na tukawapa makimbilio kwenda mahali palipoinuka penye utulivu na chemchem za maji. Na wakubwa katika kaumu yake waliokufuru na kukadhibisha kukutana na Mwenyezi Mungu na mambo ya akhera ya hisabu na malipo, na tukawapa sehemu kubwa ya starehe na neema, wakasema kwa kukanusha wito wake na kuwazuia watu wasimfuate, hapana hitilafu yoyote baina ya Yahudi na nyinyi, anakula chakula hicho hicho mnachokula nyinyi, na anakunywa vinywaji hivyo hivyo mnavyovinywa nyinyi, mfano wa huyu hawezi kuwa mtume kwa sababu hana sifa msizokuwa nazo nyinyi. Na wakawahadharisha kwa nguvu na mkazo, wakiwaambia, mkimtii mtu aliye kama nyinyi kwa utu wake, basi nyinyi hakika mtakuwa mmehasiri, kwa kuwa hamtapata manufaa yoyote mkimfuata. Wakawaambia pia katika kukanya kufufuliwa, hivyo Hud anakuahidini kuwa mtafufuliwa kutoka makaburini kwenu baada ya kusha kufa kwenu, na mkawa udongo na mafupa yasiyokuwa na nyama na mishipa.
hayo anakuahidini ni ambali mno, wala hayatakuwa abadan. Hapana uhai ila mmoja tu, nao ndio huu uhai wa duniani, ambao tunauona una mauti na uhai unaotupitia. Kinachozaliwa kinazaliwa, na kilicho hai kinakufa, wala hatutofufuliwa baada ya kusha kufa kabisa. Huyu si chochote ila ni mtu aliyemzulia Mwenyezi Mungu, na akadai kwamba Mwenyezi Mungu kamtuma yeye, na amesema uongo katika hayo anayotuitia, wala hatutomsadiki abadan. Huda akasema baada ya kusha kata tamaa kuamini kwao, ewe Mola wangu mlezi, ninusuru na uwatie adabu kwa sababu ya kukadhibisha wito wangu. Mwenyezi Mungu akamwambia Hud kuzidi kutilia nguvu hadi yake, baada muda mchache watakuja juta kwa waliyoyafanya, itapoteremkia adhabu. Ukawachukua ukelele mkali uliowahilikisha kama walivyostahiki, tukawafanya kudhalili na udhaifu kama vijiti na majani ya miti yanayochukuliwa na maji ya mvua, na huko ni kuteketea na kupotelea mbali na rehma kwa madhalimu kwa ukafiri wao na waasi wao. Kisha baada yao tukawaumba kaumu nyingine wasiokuwa wao, kama kaumu ya Saleh na ya Luthi na Shuaib. Kila umma una zama zake maalum, hazitangulii wala hazikawi. Kisha tukawatuma mitume wetu wakifuatana, kila mmoja kwa kaumu yake, kila akija mtume kwa kaumu yake waliokadhibisha wito wake. Nasi tukawateketeza mfululizo, na tukazifanya habari zao ni hadithi za watu kusimuliana na kustajabia. Basi hao kaumu wasiisaliki haki wala hawaifuati, wametengeka mbali na rehma na wamehiliki. Kisha tukamtuma Musa na ndugu ya Harun, tukawapa dalili za kukata kuthibitisha ukweli wa ujumbe wao, na hoja wazi yenye kudhihirisha kuwa wao ni kweli wametumwa kutoka kwangu. Tuliwatuma wawili hao kwa Firauni na kaumu yake, wakakataa kuamini kwa ajili ya takaburi, na wao ni watu waliokuwa wakisifika kwa kiburi na majivuno na ujeuri. Wakasema kwa mastaajabu na kukanya, je, tuamini wito wa watu wawili walio ni wanadamu kama sisi, na tena watu wao hawa wana wa Israeli ni wenye kutunyenyekea sisi na kututii kama ni watumwa? Basi waliwafanya waongo katika huo wito wao, na wakawa wenye kuhiliki kwa kuzamishwa. Na hakika tulimfunulia Musa Taurati apate kuongoa watu wake kwa yaliyomo ndani yake ya uongozi kuendea hukumu na njia za mafanikio. Na tumemjalia Isa bin Maryamu na mama yake kwa vile kuchukua mimba bila kuingiliwa na mtu, na kuzaliwa yeye Isa bila ya baba, kuwa dalili ya kukata ya uwezo wetu wenye kushinda. Na tukamweka Maryamu pahala pa kukaa penye ardhi iliyonyanyuka na kukunjuka panapofaa kukaa, na pana maji mengi, na hayo ndiyo yanawezesha maisha ya starehe. Enyi mitume, kuleni vyakula vizuri na tendeni mema, hakika mimi ni mjuzi wa mnayoyatenda. Na kwa yakini huu umma wenu ni umma mmoja, na mimi ni Mola wenu mlezi, basi nicheni mimi. Lakini walikatiana jambo lao mapande mbali mbali, ila kundi likifurahia kwa walionayo. Basi waache katika ghafla yao kwa muda. Je, wanadhani ya kuwa kwa vile tunavyowapa mali na watoto ndiyo tunawahimizia kheri? Lakini wenyewe hawatambui. Kwa hakika hao ambao kwa kumwogopa Mola wao mlezi wananyenyekea, na wale ambao ishara za Mola wao mlezi wanaziamini, na wale ambao Mola wao mlezi hawamshirikishi, na wale ambao wanatoa walichopewa na hali nyoyo zao zinaogopa kwa kuwa watarejea kwa Mola wao mlezi, basi wote hao ndiyo wanaokimbilia katika mambo ya kheri, na ndiyo watakaotangulia kuyafikia. Na hatuilazimishi nafsi ila kwa kadri ya uwezo wake, na tunacho kitabu kisemacho kweli, nao hawatadhulumiwa. Lakini nyoyo zao zimeghafilika na hayo, na wanavyo vitendo vinginevyo wanavyovifanya. Hata tutakapowatia katika adhabu wale waliodekezwa kwa starehe kati yao, hapo ndipo watakapoyayatika. Msiyayatike leo, hakika nyinyi hamtanusurika nasi.
hakika zilikuwa aya zangu mkisomewa nanyi mkirudi nyuma juu ya visigino vyenu, na huku mkitakabar na usiku mkizungumza kwa dharau. Je, hakuifikiri kauli? Au yamewajia yasiyowafikia baba zao wa zamani? Au hawakumjua mtume wao ndio maana wanamkataa? Au wanasema ana wazimu? Bali amewajia kwa haki, na wengi wao wanaichukia haki. Na lau kuwa haki ingelifuata matamanio yao, basi zingeliharibika mbingu na ardhi na waliomo ndani. Bali tumewaletea ukumbusho wao, nao wanajitenga mbali na ukumbusho wao. Au unawaomba ujira? Lakini ujira wa Mola wako mlezi ni bora, na yeye ndiye mbora wa wanaoruzuku. Na kwa yakini wewe unawaita kwenye njia iliyonyooka. Na hakika wale wasioiamini akhera wanajitenga na njia hiyo. Na lau tungeliwarehemu na tukaondolea shida walionayo, bila shaka wangeliendelea katika upotofu wao vile vile wakitangatanga. Na hakika tuliwatia adhabu kali, lakini hawakuelekea kwa Mola wao mlezi wala hawakunyenyekea. Mpaka tulipowafungulia mlango wa adhabu kali, hapo ndipo wakawa wenye kukata tamaa. Tumewaambia mitume wafikishie watu wao, kuleni vyakula vya kila namna vya halali na vizuri, na stareheni na ishukuruni neema yangu kwa vitendo vyema. Hakika mimi ni mjuzi wa miatendayo, na nitakulipeni kwayo. Na tukawaambia wafikishie watu wao, hakika hii dini niliyokutumieni mwifikishe ni dini moja kwa mitarafu ya imani na misingi ya sharia. Na hakika nyinyi ni umma mmoja katika vizazi vyote. Miongoni mwao wapo walioongoka na wapo waliopotoka. Na mimi ndiye Mola wenu mlezi niliyekuamrisheni mwifuate. Basi ogopeni adhabu yangu pindi mkiasi. Lakini watu walilikatakata hili jambo la dini yao. Wapo kati yao waliongoka na wapo waliopotoka, ambao wakafuata matamanio yao, wakafarikiana. Kwa sababu hiyo wakawa makundi mbali mbali yenye kufanyiana uadui. Kila kikundi kinafurahi kwa walionayo, kwa kudhania kuwa wao tu ndio waliosibu. Basi ewe Muhammad, waachilie mbali makafiri na ujinga wao na kukafilika kwao, maadamu wewe umekwisha wanasihi mpaka Mwenyezi Mungu awahukumia adhabu bayare. Hivyo hawa maasi wanadhania kwamba pale sisi tunapowaacha ukistarehe na mali na watoto tuliowapa, ndiyo basi sisi tumekuwa radhi nao na kheri tukawamimilikia mbio mbio na kwa wingi. Hao ni kama wanyama, hawatambui kwa kuwa hawazitumia akili zao. Mimi si radhi nao, na hizi neema ni kuwapurulia tu kuwa kwa muda. Hakika wale ambao humhofu Mwenyezi Mungu na humwogopa, na zimejaa ndani yao hofu ya mwenyewe subhanahu, na wale ambao wanaziamini ishara za Mola wao mlezi zilizomo ulimwenguni na zinazosomwa katika kitabu kilichoteremshwa, na wale ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na yeyote, na wale ambao wanatoa katika vile anavyowaruzuku Mwenyezi Mungu, na wanafanya amali yao na hali wao wana hofu wasifanye taksiri, kwa sababu bila shaka wao ni wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu kwa kufufuliwa na watahisabiwa. Hao wote ukimbilia na amali zao kuendea kupata kheri, na wao ni wenye kuwatangulia wengineo katika kupata huko. Na sisi hatumlazimishi mtu yoyote ila kwa analoliweza kulifanya, kwa sababu limo ndani ya makdara yake. Na kila amali katika amali za waja zimesajiliwa kwetu katika kitabu, na tutawapa habari zake kama zilivyo. Na wao hawatadhulumiwa kwa kuongezewa adhabu wala kupunguziwa thawabu. Lakini makafiri, kwa sababu ya inadi yao na chuki zao, ni wenye kughafilika na kufanya kheri na kujikalifu kufanya liwezekanalo, na kwamba kuna hisabu ya kuchungua kila kitu. Na mbali na hayo, bado wanavyo vitendo vingine viovu wanavyodumu navyo. Na sisi tunapowapatiliza adhabu matajiri wenye kudeka katika starehe zao, kupiga makelele na wakayayatika kuomba msaada, basi tunawaambia msiyayatike wala msiombe msaada hivi sasa, hamtatoka ndani ya adhabu yangu, wala kuyayatika kwenu hakufai kitu. Hamna udhuru,
kwa ni haya zangu zenye kuteremshwa kwa wahi zilikuwa mkisomewa, nanyi mkizipuuza kwa mapuuza yenye kugeuza hali zenu, na wala hamkuzisadiki wala hamkuzifuata kwa vitendo. Na nyinyi katika mapuuza yenu mlikuwa mnatakabari na mnafanya masara mkiutaja huu wahi kwa sifa mbaya mnapokutana katika taanusi zenu za usiku. Je, hao wenye kupuuza wamekuwa wajinga hata hawakuizingatia Qur'ani wakaijua kwamba hii hakika ni haki? Au huu wito wa Muhammad kwao umekuwa ni namna mbali kuliko waliokuja nayo mitume wengine kwa kaumu zilizokwisha tangulia, walio ambao baba zao waliwawahi? Au hawamjui mtume wao Muhammad aliyekulia kati yao katika tabia zake tukufu ambazo hazijapata kuwa na uongo, na wao hivi sasa wanaukataa wito wake kwa dhulma na husda? Au wanasema kuwa huyu ni mwenda wazimu? Hasha, huyu hakika kawaletea dini ya haki, na wengi wao wanaichukia haki, kwani hiyo ni kinyume na matamanio yao na mapenzi yao, basi kwa hivyo hawamwamini. Ingelikuwa haki inafuata matamanio yao, ufisadi ungelienea ulimwenguni na hawa za nafsi zingelipambana wenyewe kwa wenyewe. Lakini sisi tumewapelekea Qur'ani ambayo inawakumbusha haki, ambayo inapasa wote wajumuike juu yake. Na juu ya hivyo wao wanayapuuza hayo. Na lau kuwa haki ingelifuata matamanio yao, basi zingeliharibika mbingu na ardhi na waliomo ndani. Bali tumewaletea ukumbusho wao, nao wanajitenga mbali na ukumbusho wao. Hilo neno haki ni tamko lenye maana kadhaa. Huweza kuwa maana yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano wa kauli yake mtukufu, ametukuka Mwenyezi Mungu wa haki. Pengine huwa maana yake ni Qur'ani, kwa mfano, hakika sisi tumekutuma kwa haki, na huenda kukusudiwa dini yote, yani miongoni mwake ni Qur'ani na Sunna, yani hadithi sahihi. Mfano wa kauli yake nasema imekuja haki na uongo umetoweka. Na ilivyo dhahiri katika tamko la haki hapa ni kuwa makusudio yake ni ile maana ya kwanza, yani Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka. Na kwa hivyo maana iliyokusudiwa na haya ni lao kuwa mwenendo Mwenyezi Mungu unafuatana na watakavyo, na wanaoyapendekeza wakafiri mpango usingelibakia katika hali iliyosimamia shani ya mpango wa mbingu na ardhi na wa viumbe vilio ndani yake. Lakini Mwenyezi Mungu mwenye hikma kuu na uwezo wa kutenda na ujuzi wake ulioenea kwa viumbe vyake, na hikma yake ikadhamini kwa mpango madhubuti, na Qur'ani kusema kwa uwazi ya kwamba mbingu zina viumbe, anatuelekeza tufahamu kwanza kwa kuamini hayo kwa ujumla ni yakini. Tuache tafsiri yake mpaka apendavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu kuidhihirisha kwa kuambatana na kauli yake. Tutawaonyesha ishara zetu angani na katika nafsi zao. Pili, anatuelekeza kwenye utafiti wa kisayansi kama tunaweza, kwani kufikiria hakika hii inatutilia nguvu imani yetu, na imani ndiyo lengo muhimu katika kuelekea kwetu kwenye ishara hizo. Kwani ewe nabii, unawataka ujira kwa huku kufikisha kwako ujumbe? Hayakuwa hayo, kwa kuwa ujira, hakika ujira wa Mola wako mlezi ni bora zaidi kuliko aliona wao, na yeye ndiye mbora wa kutoa. Na hakika wewe ewe Muhammad, hapana shaka yoyote unawaitia dini ambayo ndiyo njia iliyonyoka yenye kupelekea uokovu. Na hakika hao wasioiamini akhera na yaliyoko huko ya pepo au moto, wanaiacha njia iliyonyoka inayomhifadhi mpitaji, wakaishika njia ya ubabaishi na misukosuko na ufisadi. Na nao tungeliwa rehemu na tukaondolea madhara waliwateremkia katika mili yao na ukame katika mali yao na mfano wa hayo, basi hapana shaka yoyote wangelizidi ukafiri na wakaendelea katika maasi na jeuri. Na sisi kwa hakika tuliwapa adhabu kama kwa kuwaua au kuwaletea njaa, na wala hawakumnyenyekea Mola wao mlezi, bali waliendelea na jeuri zao na kiburi chao kiasi ya kuondoka tu hiyo adhabu.
wanashikilia kupuuza kwao mpaka pale tunapopatiliza kwa adhabu kali ya njaa au mauaji hapa duniani, huwa tena wanababaika na kukata tamaa, hawaioni njia ya kuvuka. Na yeye ndiye aliyekuumbieni kusikia na kuona na nyoyo za kufahamu, ni kuchache mno kushukuru kwenu. Na yeye ndiye aliyekuenezeni katika ardhi, na kwake yeye mtakusanywa. Na yeye ndiye anayehuisha na kufisha, na yake yeye mabadiliko ya usiku na mchana. Basi je, amfahamu? Bali wanasema kama walivyosema watu wa kwanza. Walisema, je, tukisha kufa, tukawa udongo na mifupa, ndiyo tutafufuliwa? Tuliahidiwa haya sisi na baba zetu zamani. Hayakuwa haya ila ni visa vya uongo vya watu wa zamani. Sema, ni ya nani ardhi na viliomo ndani yake kama nyinyi mnajua? Watasema, ni vya Mwenyezi Mungu. Sema, basi je hamkumbuki? Sema, ni nani Mola mlezi wa mbingu saba na Mola mlezi wa arshi kuu? Watasema, ni vya Mwenyezi Mungu. Sema, basi je hamuogopi? Sema, ni nani mkononi mwake umo ufalme wa kila kitu, naye ndiye anayelinda, wala hakilindwi asichotaka, kama mnajua? Watasema, ni wa Mwenyezi Mungu. Sema, basi vipi mnadanganyika? Bali tumewaletea haki, na kwa yakini hao ni waongo. Mwenyezi Mungu hana mwana yeyote, wala hanaye Mungu mwingine. Ingekuwa hivyo, basi kila Mungu angelichukua alivyoumba, na baadhi yao wangeliwashinda wengine. Mwenyezi Mungu ameepukana na sifa wanazomsifu. Mjuzi wa siri na dhahir, na ametukuka juu ya hayo wanayomshirikisha nayo. Na yawaje mkamkufuri Mwenyezi Mungu, na hali ni yeye ndiye aliyekuumbieni usikizi mkaisikia haki, aliyekupeni uwezo wa kuona mkauona ulimwengu na viliomo ndani yake, na akakupeni akili mzingatie kwayo utukufu wake mpate kuamini? Hakika nyinyi hamumshukuru mwenye kuumba vyote hivyo kwa imani na utiifu, ila kwa uchache tu, nao ni uchache mno. Na yeye ndiye aliyekuumbeni duniani, na kwake yeye peke yake ndiyo mtarejeshwa siku ya kiyama kwa ajili ya malipo. Na yeye ndiye anayehuisha na kufisha, na kwa amri yake na sheria zake ndiyo usiku na mchana zinapitishana na kukitalifiana kwazo kwa urefu na ufupi. Hamzingatii hiyo kuwa ni dalili ya uwezo wake, na kupasa kumwamini yeye na kuamini kufufuliwa. Na yeye ndiye anayehuisha na kufisha, na yake yeye mabadiliko ya usiku na mchana. Basi je hamfahamu? Aya zenye kutaja usiku na mchana zimekuja mahala mwingi katika Qur'ani tukufu, na haya yanaonyesha kuwa Mwenyezi Mungu wa haki alitakasika na kutukuka, anawakumbusha waja wake kwa ishara hii ya uumbaji. Na kwa kuwa yamo maana ya ndani inawapelekea wenye kufikiri wazidi kuzingatia na kuchungua, na kukitilifiana usiku na mchana kunatokana na pande mbili kubwa. Kwanza, kukitilifiana kwa wakati, urefu na ufupi. Na pili, kukitilifiana kwa dhahiri ya tabia na isionekana. Kwanza, khitilafu kwa nyakati. Mchana ni kipindi cha wakati baina ya kudhihiri nje ya jua na inapopotea upeo wa macho, pale linapoonekana kwa jicho kama linagusa uso wa ardhi. Na ilivyokuwa kwa hakika pale pahali pake pa kuzama jua sipo hapo upeo wa macho, bali tunaona tu hivyo kwa kuwa miale inayotokana na jua inapinda inapopita katika matabaka ya anga mpaka inapofikilia kwenye jicho la mtazamaji. Na yeye akaliona jua kama lipo huko upeo wa macho. Lilo kweli ni kuwa kuzama huku kuko chini kuliko upeo wa macho kwa kadiri ya dakika 35 kwa kipimo cha mduara. Na usiku ni kipindi cha kutimiliza wakati wa mchana mpaka kitimilie kipindi cha mzunguko wa ardhi juu ya nafsi yake kutoka magharibi kwenda mashariki. Na baina ya usiku na mchana vipo vipindi viwili, navyo vya magharibi na mapambazuko. Na kipindi cha mchana kinafuatiliana kwa mujibu wa hali ya uwazi wa pahala na msimu wa mwaka.
Halikadhalika kipindi cha usiku kinafatilifia na hivyo hivyo kwa kufuatana haya. Na nyakati za sala na somu zinawekwa kufuatana na matulio ya jua huko pewa macho. Pili, fitilafu katika yanayodhihiri katika tabia. Na madhahiri haya ni ya namna nyingi na yanazalikana kutokana na mchanganyiko ya miale ya jua inayoonekana na isiyoonekana, na vitu vilivyobeba nguvu za umeme pamoja na vifuniko vya anga na nyuso za bahari na majangwa na kadhalika. Kadhalika yapo mambo ya kuonekana kama kupatwa kwa jua na mwezi na nyota zenye kufanya mkia, nyota za dasturi na nyota ziendazo na mawingu meupe, na nyota zinazoanguka na ambazo hufumbwa na ukali wa anga la jua kuonekana mchana, ilhali usiku huonekana wazi. Na muhimu kabisa katika yanayoonekana kuwa ni hitilafu baina ya usiku na mchana ni huu mwangaza wa mchana, na sababu yake ni kuwa miale inayotoka kwenye jua inapopiga juu ya funiko la anga, ambalo kwa hakika ni sehemu ndogo ndogo zenye chembe chembe ndogo mno za vumbi, hizo hurejesha mwangaza na kutawanya pande mbalimbali. Ikiwa hali ya anga ni safi na vile vichembe chembe vya vumbi ni vidogo sana na jua liko upeo wa macho, basi rangi inayoenea zaidi na inayoonekana kwa macho zaidi inakuwa ya kibuluu. Ama wakati wa kuchomoza jua au kuchwa, basi mbingu huonekana na rangi ya machungwa yenye kupiga wekundu, na mwanga wa kibuluu unatawanyika. Kwa hivyo mbingu tosini huelekea kuwa kibuluu hafifu. Na wakati wa kutua jua tunaona rangi ya kijani kiasi ya nukta moja hivi au akali pembezoni mwake. Huu huitwa mmetuko kijani, na aghlabu yake huonekana unapokuwa baharini au nyuma ya kilele cha mlima au hata kwenye kuta za majumba. Na asili ya kuonekana hivi ni kwa ajili ya kugeuka na kutawanyika miale ya jua hata ikatoa rangi mbalimbali katika hizo kijani. Muktasari wa haya ni kuwa miale ya jua ina rangi zinazoonekana na zisizoonekana, na zinahitilifiana kwa urefu wa mawimbi yake na kufuata kwake sifa hiyo. Kwa hivyo ndiyo tunaona kwa migongano hiyo mwangaza wa mchana, mazigazi yani sarabi, upinde wa mvua, na rangi za aina mbalimbali zinazozunguka jua na mengineyo katika ishara za mbinguni za ulimwengu tuonao. Na linapopotea jua jioni, mbingu inaonekana kwa rangi mbalimbali kwa sababu ya kuparanganyika mwangaza katika matabaka ya anga la juu. Na kila jua likiteremka unapungua mwangaza wa jioni, na linapungua zile rangi zake za tabia mpaka likifikiria daraja ya duara 18.5, mbingu inakuwa kiza. Na wataalamu wa nyakati wameweka kuwa huu ndiyo wakati wa kuambiwa kuwa usiku umekuwa giza, na kwa hivyo ndiyo wakati wa kuadhimia swala ya isha. Na wakati huo hasa ndiyo huanza mwangaza wa nyota kama sura ya mnara wa sukari, na tako lake liko upeo wa magharibi, na hivyo huendelea katika masiku safi ya siku za baridi mpaka kilele cha ile kon au makhrut, yani sura ya mnara wa sukari, kifikie utosini. Na katikati ya usiku hudhihiri rangi ya kuchomoza jua kidogo kidogo wakati mapambazuko kwanza, kama kilele cha ile kon au makhrut. Kilele chake hicho huzidi kupanda, na tako lake hutanuka kwenye upeo wa mashariki mpaka inapodhihiri alfajiri, yaani linapokuwa jua liko chini ya upeo wa macho kwa mashariki kwa kadiri ya daraja 18.5 za duara. Na hapo ndiyo wakati wa kuadhimiwa sala ya alfajiri. Na rangi za mapambazuko huanza kudhihiri kwa taratibu kinyume na zile za kutwea jua magharibi. Na imedhihiri karibuni kuwa jua lina kifuniko chembamba kimetanda angani, takriban kimekaribia kufunika anga lote la ardhi. Kifuniko hichi chembamba ndicho kinachosababisha kuleta rangi mbalimbali za katika anga. Mambo haya mbalimbali ambayo tumeyataja kama ni mifano isiyo na ukomo imetuonyesha vipi mbingu inavyokuwa pindi ikiwa hapana mawingu
wala hapana pepo za mchanga, kwani hapo tena huwa ni kiza. Na ikiwa mawingu yamebeba matone ya maji ya mvua, basi hayo hupambana na miali ya jua na hufanyika kama huo upinde wa mvua katika hali maalum. Na ikiwa mawingu yenyewe ni ya namna fulani ambayo yanabeba maji yaliyoganda, yani crystals, yani kristali zenye pande sita, basi maji hayo huingiana na miali ya jua, na hiyo miali huvunjika ndani ya hayo maji kama mwangaza upitavyo katika kigae cha thuraya, yani prism. Kisha mwangaza huo ukatoka nje kwa rangi mbalimbali, na katika hali fulani fulani ndio hutokea rangi nzuri nzuri kulizunguka jua. Na wakati wa weusi wa usiku utaziona nyota kama kwamba zipo karibu nasi, na kwa hakika hizo ziko mbali kwa masafa makubwa sana, na kukisiwa kwa miaka na miaka ya mwendo wa mwanga. Vile vile tunaona katika anga hili nyota na sayari na nyota mkia na vimondo kama kwamba zipo karibu, utadhani kuwa hitilafu ya masafa imeondoka kabisa. Na haya ndiye natupelekia tutambue maana iliyofichikana kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu: na tumeifanya mbingu kama dari iliyohifadhiwa, nao wamezipuuza ishara zetu. Kama tulivyokwishaeleza kuwa juu ya miale inayotokana na jua kuna miale inayotokana na vitu vingine vya eneo la jua vyenye nishati ya nguvu na vyenye kubeba nguvu za umeme. Kadhalika inatokana na hizo miali iliyo juu ya zambarau, ultraviolet rays. Vitu hivi na miale hii inapambana na matabaka ya anga la juu na huathirika kwa mvuto wa sumaku kuizunguka dunia. Kwa hivyo hulitibua anga la kaskazini na kusini, na huleta kiza katika mbingu ya kaskazini kama kwamba ni pazia kuzuia mianga yenye rangi nzuri nzuri za kijani zenye kumili kwenye wekundu na kibulu. Sura hizi hubaki pengine muda wa saa kadhaa katika mbingu ya kaskazini, na zaidi waweza kuziona masiku kadhaa wa kadhaa linapokuwa jua linashtadi. Mapazia haya si kama unayaona kaskazini tu, bali hata pia katikati ya dunia. Na katika mbingu vipo vibebaji nguvu za umeme katika mawingu na anga, ambavyo huzalikana kutokana navyo radi na mmetuko katika anga la juu. Mambo yote haya yanaonekana, ambayo tunashuhudia, yatupelekee tufahamu maana ya ndani ya kauli yake subhanahu wa ta'ala: hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na kuhitalifiana usiku na mchana pana ishara kwa wenye akili. Kutokana aliyopita kwa mambo ya dhahiri ya maumbile, inabainikana kwamba haya yanakuwa kwa sababu ambazo hayumkini mwanadamu kuingilia ndani yake. Na hakika ni Mwenyezi Mungu aliyetukuka shani yake ndiye mwenye kuleta hizo hitilafu za usiku na mchana. Wala hawezi binadamu kabisa siku yoyote kuweza kugeuza usiku wala mchana. Na yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka shani yake ndiye anayezifuatanisha usiku na mchana kwa mizani madhubuti na vipimo barabara, na anaendesha siku zote mwaka ingia mwaka toka. Hawakuizingatia hayo, bali waliwafuata wakanushaji waliokwisha tangulia wakasema kama walivyosema hao. Katika kukanusha kwao kufufuliwa, walisema hivyo sisi tutafufuliwa baada ya kushageuka mchanga na mifupa. Sisi tuliahidiwa haya, na pia baba zetu waliahidiwa hayo hayo hapo zamani. Haya si chochote ila ni ahadi za uongo walizobuni watu wa zamani. Ewe Muhammad, waambie ni nani aliyemiliki ardhi na viliomo ndani yake tangu watu mpaka viumbe vyote? Kama nyinyi mna ujuzi nijibuni. Watakiri kwa ardhi ni ya Mwenyezi Mungu, basi hapo tena waambie hamkumbuki kwa mwenye kumiliki hayo ndiye anayefaa kuabudiwa peke yake? Waambie tena ni nani Mola mlezi wa mbingu saba na Mola mlezi wa arshi kuu, yani kiti kikuu cha enzi? Watakiri kuwa huyo ni Mwenyezi Mungu, basi waambie je, hamuogopi matokeo shirikina wenu na ukafiri wenu na kumwasi kwenu mwenye kuumbaji huo wote mkubwa? Waambie vile vile nani mwenye ufalme wa kila kitu mikononi mwake,
na mwenye madaraka sio na ukomo katika kila kitu, na ambaye ndiye kwa uweza wake analinda kila kitu, wala hayamkiniki yeyote kumlinda yeyote na adhabu yake. Kama nyinyi mnayejua jawabu, basi nijibuni. Watakiri kwa hakika huyo ni Mwenyezi Mungu, waambie basi huwaje mkadanganyika papumbao na kuchochewa na mashetani, na mkaache utiifu wa Mwenyezi Mungu. Hakika sisi tumewabainishia haki kwa ndimi za mitume, na wao ni waongo katika kila jambo na lohitilafu na haki hii. Mwenyezi Mungu hakumchukue yote kuwa ni mwanawe, yeye ametakasika na hayo, wala hana mshirika. Angelikuwa na mshirika, basi kila mmoja wao angejipa madaraka ya pekee kwa alivyoviumba, na vikawa ndio miliki yake, na wangeligombana wenyewe kwa wenyewe kama wanavyoonekana wafalme wanavyofanya, na ulimwengu ungelifitidika kwa mizozano hiyo. Basi Mwenyezi Mungu ametakasika na hayo wayasemayo washirikina, yanayokwenda kinyume na haki. Na yeye amevizunguka vitu vyote kwa kuvijua, anajua tusiyoyaona tunayoyaona. Mwenyezi Mungu ametakasika na hayo wanayomnasibisha nayo makafiri kuwa ati anawashirika. Sema, Mola wangu mlezi, ukinionyesha adhabu walioahidiwa. Mola wangu mlezi, usinijalie katika watu madhalim hao, na hakika sisi ni waweza wa kukuonyesha tuliowaahidi. Kinga maovu kwa kutenda yaliyo mema zaidi, sisi tunajua wayasemayo. Nasema, Mola wangu mlezi, najikinga kwako na wasiwasi wa mashetani, na najikinga kwako Mola wangu mlezi wasinikaribie, mpaka yanapomfikia mmoja wao mauti husema, Mola wangu mlezi nirudishe, ili nitende mema sasa badala ya yale niliyoyaacha. Wapi, hii ni kauli aisemayo yeye tu, na nyuma yao kipo kizuizi mpaka siku watapofufuliwa. Basi litapopulizwa baragumu, hapo hautakuwepo ujamaa baina yao siku hiyo, wala hawataulizana. Ama wale ambao mizani zao zitakuwa nzito, hao ndio wenye kufanikiwa, na wale ambao mizani zao zitakuwa nyepesi, hao ndio waliozitia hasarani nafsi zao, na katika jahannam watadumu. Moto utababua nyuso zao, nao watakuwa na nyuso zilizokunjana. Je, hazikuwa aya zangu mkisomewa na nyinyi mkizikanusha? Watasema, Mola wetu mlezi, tulizidiwa na uovu wetu na tukawa watu tuliopotea. Mola wetu mlezi, tutoe humo motoni, na tufanyapo tena basi kweli sisi ni wenye kudhulumu. Atasema Mwenyezi Mungu, tokomeeni humo wala msinisemeze. Bila shaka lilikuwapo kundi katika waja wangu likisema, Mola wetu mlezi, tumeamini, basi tusamehe na uturehemu, nawe ndiwe mbora wa wanaorehemu. Lakini nyinyi mliwakejeli hata wakakusahaulisheni kunikumbuka, na mlikuwa mkiwacheka. Hakika mimi leo nimewalipa kwa vile walivyosubiri, bila shaka hao ndio wenye kufuzu. Atasema, mlikaa muda gani katika ardhi kwa hisabu ya miaka? Watasema, tulikaa siku moja au sehemu ya siku. Basi waulize wanaoweka hisabu. Atasema, nyinyi hamkukaa huko duniani ila kidogo, laiti ingelikuwa mnajua. Je, mlidhani ya kwamba tulikuumbeni bure, na ya kwamba nyinyi kwetu hamtarudishwa? Ametukuka Mwenyezi Mungu, mfalme wa haki, hapana Mungu ila yeye, Mola mlezi wa arshi tukufu. Na anayemuomba pamoja na Mwenyezi Mungu, Mungu mwinginewe, hana ushahidi wa hili. Basi bila shaka, hisabu yake iko kwa Mola wake mlezi, kwa hakika makafiri hawafanikiwi. Nawe sema, Mola wangu mlezi, samehe na urehemu, nawe ni mbora wa wanaorehemu. Ewe nabii, sema, ukiwateremshia adhabu uliyowaahidi hapa duniani nami nipo pamoja nao, basi nakuomba usinifanye mwenye kuadhibiwa pamoja na makafiri waasi. Na sisi tunaweza kwa utimilivu kukuonyesha adhabu tuliyowaahidi ikiwateremkia, basi wewe tuwa ujue kuwa tutashinda. Wewe endelea wito wako, na ukabili uovu wao kwa vitendo vilivyo vizuri, kama kusamehe au vinginevyo.
Na sisi tunajua vyema wanakutaja vipi wewe na wanavyosema kwa ubaya huo wito wako kwa uovu na uzushi. Na sisi tutawalipa kwa hayo. Na wesema, ewe Mola Mlezi, najilinda kwako na wasiwasi wa mashetani wasiniingilie katika nafsi yangu kwa vitendo visivyo kupendeza. Na ewe Mola Mlezi, najilinda kwako wasiwe nami katika kitendo chochote ili kitendo hicho kiwe kimetakasika safi kwa ajili ya ridha yako tukufu. Wanaendelea kuwakanusha mpaka utakapofika wakati wa kufa, mmoja wao hujuta na akasema, ewe Mola wangu Mlezi, nirudishe duniani ili nipate kufanya amali njema katika mali au wakati niliyoacha. Wala ombi lake haitokubaliwa, kwani haya ni maneno anayasema bila faida, hayakubaliwi. Na pindi akikubaliwa hatotenda kitu, na juu ya yote hatorudi kabisa, kwani mauti ni kizuizi baina yao na hayo wanayotamani mpaka Mwenyezi Mungu atakapofufua. Ukifika wakati wa kufufuliwa, tutawafufua kutoka makaburini kwao, na hayo ni kwa mfano wa kupuliza tarumbeta, watafufuka nao wamefarikiana. Hapana mtu utaomfa ujamaa wake na fulani. Ujamaa Kiswahili maana yake mahusiano ya nasaba, sio sosialisti. Wala hapana mtu atemuomba mtu kitu cha kumfaa, kwani kila mmoja wao siku hiyo atakuwa kashughulika na lake. Amali yani vitendo ndiyo mizani ya kupimia. Mwenye imani nzuri na vitendo vyema atakuwa na uzito katika mizani ya Mwenyezi Mungu. Hao ndiyo waliofuzu. Na asiyekuwa na thawabu au vitendo vyenye uzito mbele ya Mwenyezi Mungu, hao ndiyo waliozihasiri nafsi zao kwa kuziuza kwa shetani. Nao wataadhibiwa motoni, wadumu humo. Moto utawababua nyuso zao, nazo zitakuwa zimekunjana kwa uovu wa mwisho wao. Mwenyezi Mungu anawakemea na anawaambia, aya zangu zilizokuwa zinateremshwa zilikuwa mkisomewa duniani na nyie mkizikadhibisha. Watasema nao wanakiri makosa yao, ewe Mola wetu Mlezi, maasi yetu yalikuwa mengi ndiyo yakatupatia mashaka na tukawa wenye kupotea tukaiacha njia ya sawa. Na watasema, Mola wetu Mlezi, tutoe motoni na uturejeshe duniani, basi tukirudi tena kwenye ukafiri na waasi, basi tutakuwa kweli ni twenye kujidhulumu nafsi zetu. Na Mwenyezi Mungu atawaambia kwa kuwadharau na kuwabeza, kaeni humo kwa madhila na unyonge, wala msiseme nami kabisa. Mimi sikukudhulumuni, bali nyinyi mmejidhulumu wenyewe, kwani waumini wema katika waja wangu walikuwa wakisema duniani, ewe Mola wetu Mlezi, tumeamini, basi tukufirie na uturehemu, na wewe ndiwe mbora wanaorehemu. Na nyinyi daima mlikuwa mkiwafanya maskara, mpaka maskara yenu yakakusahaulisheni kunikumbuka mimi na kuniabudu mimi, basi hamkuamini wala hamkuti, nanyi mlikuwa mkiwacheka kwa kejeli. Hakika mimi hii leo nimewalipa wao kwa mafanikio, kwa kuwa waliyavumilia maswara yenu na maudhi yenu. Mwenyezi Mungu atawaambia makafiri, mliishi miaka mingapi huko duniani? Watasema kwa kuyaona mafupi maisha yao kwa adhabu wanayokuta, tuliishi muda wa siku moja au baadhi ya siku hivi. Basi waulize wanaoweza kuhesabu, sisi tumeshughulishwa na hii adhabu. Basi Mwenyezi Mungu atawaambia, hamkuishi duniani ila muda mchache tu, na lao ingelikuwa mnajua malipo ya ukafi na uasi na kwamba starehe ya duniani ni chache, mkeliamini na mkafi. Je, mlidhani kuwa tulikuumbeni bila ya hikma ndiyo mkafanya ufisadi katika ardhi, na mkadhani kuwa hamtafufuliwa mpate kulipwa? Utukufu ni wa Mwenyezi Mungu peke yake, na yeye ndiye mwenye kumiliki ufalme wote. Hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na yeye ndiye mwenye arshi tukufu. Na mwenye kumwabudu Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu hana ushahidi wa kumfanya huyo astahiki kuabudiwa. Hakika Mwenyezi Mungu atampa adhabu kwa ushirikina wake bila shaka yoyote. Hakika makafiri hawaongokewi, bali watongokewa ni waumini. Nasema ewe nabii,
ukimlingania Mwenyezi Mungu na kumnyenyekea. Ewe Mola wangu mlezi, nisamehe dhambi zangu na nirehemu, kwani wewe ni mboro na urehemu, kwa sababu rehema yako imeenea na ipo karibu kwa watendao mema.